Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ameendelea kutupatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana pia kwa ajili yako wewe ambaye umefungua video hii na kuitazama. Mungu akubariki sana. Kama haujasubscribe tafadhali na kuomba usubscribe channel hii, na kama bado haujalike ili kwamba video hii ipate kuwafikia watu wengi zaidi. Kama haujasubscribe subscribe. Ukisubscribe video ambayo tunapandisha, wewe unakuwa wa kwanza kuipokea, tofauti na wale ambao bado hawajasubscribe. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka tuende kuangalia kuhusu habari za unabii. Najua watu wengi tunapenda kufuatilia mambo ya unabii, na mimi pia napenda sana kujifunza habari za unabii. Nataka tuende kuangalia baada ya miaka 1000 ya utawala ule wa Kristo, pamoja na kanisa kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, sura yake ni ya 20 kuanzia 1 mpaka 6, namna shetani alipofungwa miaka 1000. Ukisoma kwenye mstari, ukisoma kwenye Ufunuo sura hiyo ya 20, Ufunuo sura ya 20 mstari wake ni wa 7, neno la Mungu nasema hivi, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe 4 za nchi. Gogu na Magogu wakakusanywa kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa, yani Yerusalemu. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Kwa hiyo tunaona hapa baada ya ile miaka 1000 ya kanisa kutimia, ile miaka ya Kristo pamoja na kanisa kutawala ikitimia, shetani atafunguliwa kwa muda mchache, naye atadanganya mataifa, na wataandaa vita, watavamia kambi ambayo wapo watakatifu, na watavamia pia kwenye ule mji upendwao, ule mji wa Yerusalemu, ambao ndio mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo hapa kuna neno ambalo tumeliona kwa hii vita itakuwa ya Gogu na Magogu. Tumeangalia ile vita kabla Yesu kuja, ilikuwa inaitwa vita ya Hermagedoni. Hiyo vita itatokea kabla Yesu kuja, ujio wa mara ya tatu. Yesu alikuja mara ya kwanza, atakuja mara ya pili, ataishia mawinguni. Mara ya tatu ndio utakayemleta, ndio hii vita ya Hermagedoni. Kwa hiyo kuna vita nyingine, hii vita nyingine ambayo ni ya Gogu na Magogu. Na hii vita ya Gogu na Magogu. Gogu na Magogu ni taifa la Urusi. Gogu ni mfalme wa Urusi. Gogu ni mfalme wa Urusi. Magogu ni nchi ya Urusi. Ni nchi ya Urusi. Kwa hiyo hapa hili neno Gogu na Magogu ni taifa la Urusi na mfalme wa Urusi. Kwa hiyo ni neno la kinabii ambalo linatumika hapa. Ndio maana ukiangalia kwa wafuatiliaji wa mambo, ukiangalia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 10,
Mwanzo sura ya 10 mstari wake ni wa pili. Tutaona hapa kitu. Inasema hivi, wana wa Yafeti ni Gomari na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Kwa tunaona hapa watoto ni wana wa Yafeti ni Gomari na Magogu. Kwa hiyo tunaona hapa wana wa Yafeti, mmoja wa wana wa Yafeti ni Magogu, yani Warusi ni mmoja wa taifa, Warusi ni mmoja uzao wa Yafeti, watoto wale watatu wa Nuhu, Yafeti, Shem, Ham na Yafeti. Kwa hiyo ule mtoto wa mwisho wa Nuhu, Yafeti, kwamba ndio aliyozaa huyu mtu anayeitwa Magogu ambaye ndio baba wa Warusi. Na kwa kitabu cha Ezekieli, kwa wafuataji wa mambo pia, kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 38. Ezekieli sura yake ni ya 38, mstari ni wa pili. 38 Ezekieli sura yake ya 38 mstari wa pili. Neno Mungu anasema hivi, mwanadamu, kaza uso wako mwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Loshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake. Kwa unaona hapa Mungu anamwambia Ezekieli kwamba akaze uso wake aelekee nchi ile ya Magogu, Kwa hiyo tunaona hapa kitabu cha Ufunuo pia inarejea pia huyu Magogu, na kwa kitabu cha Mwanzo ndio kinatuelezea kwamba huyu Gogu ni nani. Gogu alikuwa ni mtoto wa Yafeti. Ambayo ndio taifa la Urusi. Kwa hiyo kwa kiunabii, unapokuwa taifa la Urusi, liangalie kwa makini, kwa sababu huko ndipo ambapo ndipo vita itakavyosukwa, kwamba sasa shetani atatumia taifa la Urusi wakati ule wa vita ya mwisho, Hii vita ya Gogu na Magogu ndio vita ya mwisho. Baada ya hapo shetani atatupwa motoni baada ya hapo. Kwa hiyo mwana wa Mungu baada ya miaka elfu kuna vita itakayotokea kiunabii. Hii ni vita ya Gogu na Magogu. Shetani atadanganya ulimwengu, watavamia kambi ya utakatifu na ule mji upendwao, yani Yerusalemu. Kwa hiyo mwana wa Mungu iko hivyo, itaendelea kuletea masomo zaidi na zaidi kwa kiufupi. Hii ni kama summary tu, kidogo, ili kwamba uendelee kufahamu yale ambayo ufahamu. Kama usubscribe mwana wa Mungu, ili kwamba usipitwe na mambo mengi. Naamini chaneli hii itakuwa baraka sana kwako, na huduma hii pia itakuwa baraka sana kwako. Kwa hiyo nakutakia amani ya Bwana. Shalom.